Nitajibu swali lako japokuwa hili ni jambo ambalo ulama walitaja. Asema kama nafsi yako ya kushawishi maovu na mashari, nifanyeje? Na kama moyo umekufa, nifanyeje? Ulama wamesema dawa ya moyo uliokufa yapatikana katika mambo matano. Na kuna khutba niliwahi kutolea juu ya mada hii. Asema mmoja katika salaf ajulikana kama Yahya ibn Muadh rahimahullah, asema dawaul qalbi 5 ashya, tiba ya moyo uliokufa hupatikana katika mambo matano. Moyo wako yapenda shari, yapenda maovu. Moyo umekufa, haipendi khairi, imejaa kutu, na kutu hii imeziba moyo mzima kiasi cha kuwa hawi ni mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu vizuri, kwa uzuri, kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu hayuko tayari, kwa kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu hayuko tayari. Maamrisho ya Mwenyezi Mungu hayafanyi, makatazo ya Mwenyezi Mungu ndo wa kwanza kuyafanya. Na pia kwa waja Mwenyezi Mungu moyo umejaa kutu, hajui kukaa na watu vizuri. Kama ni uhasidi ndo wa kwanza, kama ni kibri, kudhara watu, wa kwanza. Sasa mtu kama moyo wake umefika huku, ataifanya vipi aitakase, aisafishe, aihuishe mpaka ifike tena na iwe moyo safi? Jawabu yamekuja mingi, lakini katika jawabu ambalo linifurahisha ni ya Imam Yahya ibn Muadh rahimahullah. Akasema dawaul qalbi 5 ashya, tiba ya moyo uliokufa hupatikana katika mambo matano. Awalan, qira'atu al-Qur'an bitafakkuri au bitadabbur, kuisoma Qur'ani. Lakini pili, unapoisoma Qur'ani usiisome kwa kuiangalia kwa macho yako wala kwa kuisoma kwa ulimi wako, lakini isome kwa macho ya moyo wako. Bimaana akili yako na moyo wako wayazingatia yale ambayo yanasema. Na pindi ukisoma Qur'ani kwa moyo wako, si kupitisha tu kupata dhahabu, kama vile mmoja anavyosoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ulimi wasoma, saa zingine macho huangalia, lakini moyo haiko hadhir. Nanyi mwajua Kiswahili, nikisema hadhir mwajua na maanisha nini, sio? Njia ya pili, khala'ul batn, tumbo kuwa na faragha, kuwa na njaa, kufunga. Nafsi ina tughyan, nafsi hupenda kuvuka mipaka, na huvuka mipaka pindi ikishiba. Mtu akishiba kupita kiasi, kuna watu wengine mtu akishiba jambo la kwanza ataka kulala. Na mtu akilala khairi nyingi itampita. Ndipo mmoja katika salafu asema la taakulu kathiran thumma tashrab kathiran thumma tanam kathiran thumma yafutuka kathiran. Usijaze tumbo ukashindilia ukashiba kupita kiasi, kisha ikakupelekea ukunywe maji kiasi, kisha itakupelekea unywe maji, na ukanywa maji nyingi pamoja na chakula, kisha itakupelekea ulale. Kisha ukishalala utataka usingizi mrefu, kwa sababu usingizi mdogo haukutoshi kama umeshiba. Kisha ukilala sana, khairi nyingi itakupita. Miongoni mwao ikiwa kuna khairi kubwa kuliko swala, swala itakupita. Swala itakupita. Na ukitaka kujua tumbo ikijaa haina khairi, angalia siku za Ramadhani ukila sana,
wakati wa iftari, angalia siku hiyo tarawih utaweza kuswali ama huwezi kuswali. Nafikiri mfano huo tosha, sio? Ndipo ulama wakasema khalaul batn, tumbo kuwa na faragha, hulainisha moyo na kuhuisha moyo na kudhoofisha shari ya nafsi. Wa qiyamul layl, na kuamka usiku wa swali, hakuna mtu ya kuona baina wewe na Mola wako, ukaswali ukasoma Qur'ani ndani ya swala na hakuna ayekuonaye, hakuna anayekusikia, umejificha kwa giza, waswali peke yako. Ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hukuangalia na macho ya rahma yake, na ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kuhuisha moyo uliokufa. Sababu ya 4, at-tadarru' inda as-sahar. Inapofika wakati wa suhur, wakati watu wanapokula daku, thuluthul layl al-akhir, katika masaa ya mwisho usiku, at-tadarru', kumlilia Allah na kumnyenyekea na kumwomba, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yahuisha moyo uliokufa yapata uhai tena. Na la mwisho, wa mujalasatu salihin, kukaa na watu wema, kukaa na watu wazuri, kukaa na watu wanaomcha Allah. Si lazima awe ni alim, lakini huyu akiwa yomcha Allah, akiwa mtu mwema, hatamki ila khairi, hafanyi ila la khairi, atakuvuta. Imeadhinia twende tukawa jamaa. Akiwa ni mwema, twende tupitie dukani kanunue maziwa, kesho Jumatatu tufunge. Siwe pia ufunge. Twende kuna darasa msikitini tukasikize, kuna sheikh fulani amekuja. Twende kuna kikao cha tafsiri. Twende kuna fulani mgonjwa tukamfanyia ziara. Haupate hasara kukaa na waja wema wa Allah. Itahuisha moyo wako, utaona waanza kupenda khairi. Khairi inakuwa ni wepesi kwako, kwa sababu umepata mtu wa kukusaidia na kukuvuta, na unapolegeza kamba yakuvuta, na anapolegeza kamba wamvuta. Na kupata mtu mwema katika maisha yako, unayoshirikiana katika taa ya Allah.